kilang dua tau cukup mzigo wake mwenye, na kila mtu atato habari zake mwenye mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Ukweli uwe na sura ya kupendeza, uwe na sura ya uzee. Siku moja sote tutazeeka, sote na sote tutasimama mbele ya hukumu, tukiwa hai hata tukiwa tumekufa. Iko siku appetite ya chapati haitakuwako. Babu yangu amekufa akiwa na miaka inaelekea 100. Mdomo ilikuwa imeanza kuenda yenyewe. Yaani hauna tena misuli ya kushikilia mdomo. Hii mapenzi watu wanaogelea, hautakuwa na nguvu za kuzinzi, za kuzini. Hizi nyumba tunaziabudu, tumekataa msalaba, tuendi kanisani, hautakuwa na nguvu za kuketi kwa kiti, utalala kwa kitanda 24/7, na utafikisha umri hautakuwa na uwezo wa kupinduka, utahitaji kupinduliwa. Utaona chakula kikipikwa kikipita chenyewe, utaona mavazi yakinunuliwa na pesa zako ulizoziweka, mavazi yakivaliwa yenyewe. Mimi hiyo ndio maana aminejani, I don't travel with anybody. Niko kwenye safari huwa I travel alone. Ninasafiri peke yangu.